Eneo bunge la Kilifi South lina kaunti ndogo tano ambazo ni Chasimba, Mwarakaya, Junju, Mtepeni na Shimo la Tewa. Unapotokea maeneo ya Shimo la Tewa, Mtwapa na Kanamai, utafikia Vipingu. Ukimaliza kuona mkonge, basi usifanye kusikia, tizama makazi ya kifahari na makao ya Vipingo Ridge kuliko na ufahari mkubwa na viwanja vya ndege. Ndege hutua huku. Huku ni pazuri, na ni pazuri kweli kama jina linavyoashiria. Tusiende upande huu wa bahari wa Vipingo, turudi huku katika barabara yetu ya kwenda Pingilikani. Kumbana na usafiri wa umma, pikipiki za kwenda na kurudi kutoka kule mbali. Na hii ni barabara ya kwenda na kurudi kutoka kule Pingilikani. Pingilikani kwa kina Mheshimiwa Elizabeth Mbuche ambaye ni msanii. Nipo Kapecha katika eneo hili la mabonde na milima. Na kuna wakazi walio na magari ya kifahari yanayozipamba barabara za huku. Uwe panda tu. Panda, kushuka ni baadaye. Kila uchao panda shuka hudhihirisha pilika pilika za maisha. Safari ya maisha inaweza kuwa ndefu ama iwe fupi hapa katika dunia, kulingana na maisha ya mja, mikabala yake, matatizo anayokumbana nayo, raha anazozipata na buheri. We panda tu, kushuka ni hapo baadaye. Wakazi wa huku, shughuli zao za kimsingi ni zipi? Wakazi wengi ni wakulima, na mahindi ndio yanayokuzwa kwa wingi. Lakini kwa kuafikia kabisa huko shambani, itakulazimu kulegesha pikipiki lako umalize kwa mguu. Na kama hilo utaliona ni gumu sana kwako, basi utaukosa uhondo, uhondo wa kuyaona mandhari ya sehemu hii. Wao watakuwa na hamsini zao. Na wanaendelea na lao, wala hawajali kama unalipi katika fikra zako. We shuka tu, wala usijali, hawani wenyeji wa huku. Wameyapanga vyema sana mashamba yao, na kuna maeneo ya kulisha mifugo wao, na kuna maeneo ya kupanda mahindi yao, na kuna maeneo ya kupanda miti ya matunda, na kuna maeneo ya kukaa. Nimevutiwa na eneo hili kutokana na utulivu wake. Huenda watu wa huku wanaishi katika hali ya uchochole, lakini haya ndio maisha yao, na hiyo ni shani ya Mwenyezi Mungu. Ama kwa uhakika, ukikaa na kutulia na kutizama, bila shaka macho yanashiba. Kila mtu analake katika hii dunia, na wengine wanadhania kwamba wanaishi maisha bora kuliko wenzao. Lakini kila mtu ana maisha yake. Baada ya kukaa, nilitembea na kujionea. Ni hali ya utulivu ambayo inashuhudiwa huku vijijini. Na kuna mengi yanaweza kufanyiwa utafiti. Mengi ambayo hayajulikani na wengi. Hayo hutayaona kamwe mijini kuliko na bodha na pilika pilika zisizoisha. Na usiku ukiingia huku, bado kunapendeza. Mimi ni Lolani Kalu, babu wa Sultana.